ukiangalia kwa nafasi zile zimepatikana hama zile kazi zinaendelea. Kazi kama hile huyu ndugu yangu anafanya hapa. Communication and technology. Less than 30% ya wanawake ndio wamefanya wako kwa ile kazi. Ukiangalia research na development, less than 30% of women ndio wako kwa wamechukua hizo nafasi. Uangalie leadership, less than 30%. Na bado tunataka kulete mjadala kwamba mtoto boy child ako chini. Lakini ukweli mambo ni kwamba ukiangalia nafasi katika jamii, katika nchi hii, globally, less than 30% of women have secured those positions. So when we are talking about 30%, it means the girl child is too way below. Bado ako nyuma tu sana. So mjadala ni kwamba ile pengo, that gap, how do we bridge? Iwe 50-50. Then we can now begin talking about equal space, equal opportunities, safe space for child, girl child.